kama mjui, as a county, we are a special county. Hii kaundi yetu, jamii zote za Kenya ziko ndani. Na sio mtu mmoja ama watu wili sema watu wamekaa ndani. Jamii kubwa kubwa, idadi kubwa kubwa. Hii ni Kenya ndogo. Na sisi hatutaki fitina. Wale ambao wameanza porojo ya kusema kwamba Trans Nzoia itakuja kukatwa zikatwa namna gani uunde kaunti nyingine, hiyo maneno hatutakubali. We will not agree. Hiyo kweli ndoto waote na waamuke. Lakini kujaribu kwamba watakuja ku actualize mambo kama haya, we will not agree. Wajue kwamba the boundaries of Trans Nzoia are cast on stone and they will never change. Yule mtu ambaye ananyanyasa watu wakikua hapa, hata akiweka jamii yake pamoja, atanyanyasa tu. Baada ataanza kuangalia wewe ni kilani gani, wewe ni kilani gani? Kilani ndogo bado, wewe kitu kidogo bado atanyanyasika tu kwa sababu uongozi ni yakini. Somalia, nje ya Somalia nyinyi mnajua. Ni nje ya kabila moja, lugha moja, dini moja. Kweli ama rongo? Inakaa namna gani? Kwa hivyo wajia tukua tabatu na focus. Colleagues, Trans Nzoia is not available for carving out. Mutu wajia imagine kwanza unazakata tuwa. Mpaka itapitia wapi kwanza. Utakuwa na pima pima na zizi. Kila sub-location hiko na kabila zote. Utakawa na mnagani wataka kabila yako. Itaingia aje. Hata wajia ujinga bwana. Let us focus on more important things. Kama Trans Nzoia tuko na mambo muhimu ambayo kama viongozi utakana tukaji na tujadili. Sio mambo yukata makaundi zi hapa. That's not acceptable.